Mkombozi wa ulimwengu wote.
Bwana Yesu kazaliwa. Haya yote ndugu yangu, Yesu atayamaliza mama. Usiofu wewe. Biashara zako ndugu, kweli ziliharibika, lakini Bwana Yesu kazaliwa. Lana zote ndugu yangu, mateso yako ndugu yangu, Bwana Yesu kweli atayamaliza. Yeye ndiye kimbilio, msaada wa maisha ya wanadamu wote. Amini wewe, amini. Hakika ni furaha kwetu, Mwokozi Yesu amezaliwa, ni mkombozi wa ulimwengu wote. Hakika ni furaha kwetu, Mwokozi Yesu amezaliwa, ni mkombozi wa ulimwengu wote. Hakika ni furaha kwetu, Mwokozi Yesu amezaliwa, ni mkombozi wa ulimwengu wote. Hakika ni furaha kwetu, Mwokozi Yesu amezaliwa, ni mkombozi wa ulimwengu wote. Utakuwa kama ulivyokuwa mama, utakuwa kama ulivyokuwa baba. Jina lako sasa itabadilishwa, sifa yako ndugu itabadilika, matendo yako mama yatabadilika. Utakuwa mtu mwema, mtu safi mbele za Mungu, maana Yesu kazaliwa kwa ajili ya watu wote. Tuwe huru mbali na dhambi, maana Yesu kazaliwa kwa ajili ya watu wote. Tuwe huru mbali na mateso. Ni kweli ulizalauliwa baba, ni kweli ulionewa mama, ni kweli ulitukanwa sana, lakini Yesu kazaliwa, hayo yote yanakwisha. Wewe amini baba. Mwokozi Yesu amezaliwa, ni mkombozi wa ulimwengu wote. Hakika ni furaha kwetu, Mwokozi Yesu amezaliwa, ni mkombozi wa ulimwengu wote. Hakika ni furaha kwetu, Mwokozi Yesu amezaliwa, ni mkombozi wa ulimwengu wote. Hakika ni furaha kwetu, Mwokozi Yesu amezaliwa, ni mkombozi wa ulimwengu wote. Baba, amini. Amini ili upokee muujiza wako we. Amini ili upokee muujiza wako mama. Amini ili upokee muujiza wako baba ya. Amini ili upokee muujiza wako ndugu ya. Amini ili upokee muujiza wako we. Amini.
wajiweke tayari, watu tuma wao yao. Watu wajiweke tayari, watu tuma wao yao. Isaya alitabiri kuja kwake Yesu mwana wa Mungu. Isaya alitabiri kuja kwake Yesu mwana wa Mungu. Watu wajiweke tayari, watu tuma wao yao. Watu wajiweke tayari, watu tuma wao yao. Alitabiri adhabu nyingi zitakazokuja kwa watu. Moja wapo ni njaa kali na magonjwa ya kutisha. Moja wapo ni njaa kali na magonjwa ya kutisha. Alitabiri adhabu nyingi zitakazokuja kwa watu. Alitabiri adhabu nyingi zitakazokuja kwa watu. Moja wapo ni njaa kali na magonjwa ya kutisha. Moja wapo ni njaa kali na magonjwa ya kutisha. Watakao tubu dhambi zao watafunguliwa kwake Bwana. Watakao tubu dhambi zao watafunguliwa kwake Bwana. Haya yalitabiriwa na Isaya mtu wa Mungu. Haya yalitabiriwa na Isaya mtu wa Mungu. Watakao tubu dhambi zao watafunguliwa kwake Bwana. Yeah.